Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Isaya sura ya 54 na ule mstari wa 14 mpaka wa 17. Anasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Na tutulie tuombe. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, tunakutukuza. Sema na mioyo yetu, e Bwana, tuko tayari kusikia maneno yako. Nijalie mtumishi wako na mtoto wako kusema maneno yako katika hekima na ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Fungua masikio yetu ya ndani ili tupate kusikia ujumbe wa neno lako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Amen. Somo ambalo Mungu ametupa, vikao vya siri juu ya kesho yako. Wiki hii Mungu ametupa somo hili, ni somo zuri, na tutapata pia nafasi ya kuomba, na ninatamani unisikilize, na nataka ufahamu kwamba maisha haya tunayoishi yana siri kubwa sana, na yana vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwa siri na katika ulimwengu wa roho. Na si kila mtu anayecheka na wewe anamaanisha kwamba anakupenda. Kuna mwingine anaweza akakuchekea kabisa na ukaona mpaka meno ya chumbani, lakini akitoka hapo kuna vikao vya siri anaendelea navyo vya kuhakikisha ya kwamba anaharibu kesho yako. Na akija atakuchekea, atakutia moyo, ataonyesha anakukubali, lakini kwenye ulimwengu wa roho anaendelea na vikao vya siri. Tunafahamu dada mmoja anaitwa Delila, namna ambavyo alikuwa anampeti Samson. Anamwambia Samson, I love you 2, I love you 3, I love you 4, I love you 5, I love you 6. Na maandiko yanasema Samson akasema, wow, mke si ndio huyu? Lakini yule dada alikuwa na vikao vya siri anaendelea navyo vya kuharibu kesho ya Samson. Na tunajua wote nini kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi kesho zetu zimeharibiwa kwa sababu ya vikao vya siri, na wanaokaa vikao vya siri vya kuharibu kesho zetu ni watu wetu wa karibu. Wengine tumewasaidia, wengine tumekula nao kabisa, wengine ni marafiki zetu, lakini wanatukalia vikao vya siri. Na wiki hii Mungu atasambaratisha kila kikao cha siri ambacho kimejipanga kuharibu kesho yako. Sema amina kama unanielewa. Sasa kwenye mistari ambayo tumesoma, nataka tuweke msisitizo kwenye mstari huu wa 15. Na ni mstari ambao wengi watu tunausoma, lakini inawezekana hujawahi kutazama kwa picha ya namna hii. Na kama una Biblia fungua hapo tusome pamoja. Kama una Biblia fungua tusome pamoja. Isaya 54 na ule mstari wa 15. Tusome kwa sauti kubwa, twende. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa nataka tuone huu mstari, anasema yamkini watakusanyana. Sema watakusanyana. Sema kwa sauti kubwa, watakusanyana. Kwa hiyo lazima ujue kuna watu huwa wanakusanyana. Tunaenda sawa? Na wanapokusanyana sio lazima wewe ujue, na ndio maana tukasema vikao vya siri. Na hapa anasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Kwa hiyo maana yake kila mtu amebeba shauri la Bwana juu ya maisha yake, na hilo shauri la Bwana linatakiwa liwasababishe watu wakusanyane. Haleluya, amen. Nataka unisikilize hapa vizuri unielewe. Kwa hiyo twende taratibu hapa. Anasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Kwa hiyo kama wanakusanyana kwa ajili yako, lakini si kwa shauri la Bwana, maana yake kuna shauri la Mungu umelibeba. Kuna shauri la Bwana ambalo umelibeba kwenye maisha yako, na hilo shauri la Bwana linatakiwa liwafanye watu wakusanyane kwa ajili ya hilo shauri. Na ili uweze kunielewa, nitumie mfano huu, labda utakuwa rahisi kunielewa. Kwa mfano, kijana wa kike na wa kiume wanaweza wakakutana labda Moshi mjini au Arusha au mkoa mwingine labda Dar es Salaam au mahali popote pale, na kijana wa kiume anatoka kwenye familia hii na kijana wa kike anatoka kwenye familia nyingine. Zile familia hazifahamiani, lakini kwa ajili ya shauri la Bwana walilolibeba wanatakiwa waishi kama mke na mume. Lile shauri la Bwana linafanya familia za pande mbili wakusanyane kwa ajili yao, kwa ajili ya shauri la Bwana. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi familia hata kama hawafahamiani watalazimika wafahamiane. Tunaenda sawa? Hata kama hawaongei watalazimika kuongea. Kwa nini? Shauri la Bwana juu ya hawa watoto. Na vivyo hivyo pia nataka ufahamu kwamba shauri la Mungu juu ya biashara yako linatakiwa liwafanye watu wakusanyane kwa ajili ya shauri la Bwana. Sasa kuna watu ambao huwa wanakusanyana kinyume cha shauri la Mungu ulilolibeba kwenye maisha yako, na wanakaa vikao vya siri kuhakikisha ya kwamba shauri la Mungu halitimii kwenye maisha yako. Watakusanyana kuhakikisha ya kwamba haufiki kwenye kesho yako, na watahakikisha wanaloga kuhakikisha ya kwamba lile shauri la Mungu ambalo umelibeba halitimii. Na maandiko yanasema ikiwa watakusanyana kinyume cha shauri la Bwana juu ya maisha yako, Biblia inasema wataanguka kwa ajili ya maisha yako. Hebu sema wataanguka. Wataanguka. Sema kwa sauti kubwa, wataanguka. Wataanguka. Kwa hiyo yeyote yule anayekubali kukusanyana kwenye vikao vya siri kinyume na shauri la Bwana juu ya maisha yako anatakiwa kufanyaje? Hebu sema kuanguka. Kuanguka. Mwangalie jirani, ukiona asemi kwa sauti kuanguka, ujue kuna kikao cha siri anaendelea nacho. Hebu sema wanatakiwa waanguke. Bwana asifiwe. Tunamfahamu mtu mmoja anaitwa Hamani. Hebu sema Hamani. Alikaa kikao cha siri na Ahasuero kinyume na kesho ya Mordekai, na Hamani akaandaa msalaba, akasema Mordekai lazima atundikwe kwenye huu msalaba. Lakini hakujua Isaya 54:15 ya kwamba yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wanatakiwa wakusanyane kwa ajili tu
ya shauri la Bwana ulilolibeba kwenye maisha yao. Na endapo watakusanyana kinyume na shauri la Bwana juu ya maisha yako, wanatakiwa waanguke. Na Hamani alipokaa kikao na Ahasuero, akasema tumkomeshe Mordekai, tumkomeshe Mordekai, na wakagonga na cheers. Na Hamani akaandaa msalaba, akasema Mordekai lazima atundikwe. Lakini maandiko yanasema Hamani alianguka kwa sababu alikaa kikao cha siri kinyume na shauri la nani? La Bwana. Na mimi nimetumwa kutangaza wiki hii, yeyote aliyekaa kikao cha siri juu ya kesho yako, mwaka huu ataanguka kwa jina la Yesu. Nimesikia amina za watu wanaoelewa. Nasema wiki hii wataanguka kwa jina la Yesu. Hebu sema wataanguka. Sema waanguke. Hakuna mahali vikao vya siri vinakaa kama vya wapendwa. Haleluya. Tazame kwanza hata alivyokaa. Na ndio maana vyasema si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi uzima wa nini? Usione ngoma imekaa hapo kwenye ibada. Inawezekana ni mchawi mmoja mzuri sana, lakini ameokoka. Haleluya. Na kwenye ibada yupo. Kwa hiyo akitoka ibadani wanaitana, tutahakikisha mama fulani ndoa yake inavunjika. Lakini sio shauri la Bwana. Si kama kuna watu wananielewa. Tutahakikisha biashara ya huyu mama inakufa, lakini hilo sio shauri la Bwana. Tutahakikisha kazi yake inakufa, anafukuzwa. Maidia, Biblia inasema wakikusanyana kinyume cha shauri la Bwana juu ya maisha yako, wanatakiwa kuanguka. Na wiki hii yeyote aliyekaa kikao cha siri juu ya maisha yako ataanguka kwa jina la Yesu. Na kama Hamani alianguka, na watesi wako wataanguka kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Waliologa maisha yako wataanguka. Waliologa biashara yako wataanguka. Waliologa kibali chako wataanguka. Waliokamata nyota yako wataanguka. Sema amina kama unanielewa. Gonga na jirani yako, mwambie wiki hii wanaanguka. Gonga na wakushoto na wakulia, mwambie wiki hii Bwana anawaangusha. Haleluya. Na unajua kuna watu tumeokoka lakini hatujui haki tulizopewa kwa njia ya maandiko. Wala usiumie wakikusanyana kwa ajili yako. Maandiko yanasemaje? Ikitokea wakaitana, shosti njoo, shosti njoo. Unamjua mama fulani anajidai ana biashara, anajidai biashara yake imechanua. Sasa mwenzangu, hebu tuhakikishe hii biashara inaanguka. Isaya 54:15 anasema yamkini wakikusanyana kinyume na shauri la Bwana juu ya maisha yako, wanachostahili ni kufanyaje? Kuanguka. Wanachostahili ni kufanyaje? Kuanguka. Hebu sema kuanguka. Kuanguka. Kwa hiyo akilogwa tu akakaa kikao cha siri juu ya kesho yako, mshahara wake, ningesema kwa sauti, kuanguka. Mshahara wake ni kufanyaje? Kuanguka. Na nimetuma kukuambia usiogope. Shauri la Bwana mwaka huu lazima litimie kwenye maisha yako. Ningesikia amina za watu wanaonielewa. Makusudi ya Mungu mwaka huu kwenye maisha yako lazima yatokee kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeweza kuzuia. Wakae vikao vya siri wanavyokaa, wiki hii wataanguka kwa jina la Yesu. Hebu sema waanguke. Sema kwa sauti waanguke. Watu wa Moshi, haleluya. Ninatangaza wiki hii Bwana atawaangusha watesi wako. Nasema Bwana atawaangusha watesi
watesi wako, wale waliokaa kwenye vikao vya siri kinyume na shauri la Bwana juu ya watoto wako. Wiki utawaona wakianguka. Nasema utawaona wakianguka. Sema waanguke. Sema amina kama unanielewa. Pigie Bwana makofi mazuri makofi. Punga mkono wako namna hii, alafu mpigie Yesu makofi mazuri. Sasa kwa wale tunaoandika, andika kila mtu ana kesho, lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Jambo la pili, andika, nitaeleza yote kwa pamoja alafu nitakuwa namaliza. Jambo la pili, andika si kila kesho watesi wana shida nayo. Si kila kesho watesi wana shida nayo. Na ndio maana mnaweza mkazaliwa kwenye familia watu 8. Kuna mtu maisha yake tangu anazaliwa yamenyooka kama rula. Ukimwambia kwamba siku na magonjwa, siku na vita, kuna kukataliwa, anakushangaa. Kwa nini? Ni kweli ana kesho, lakini kesho yake haijabeba kesho za nani? Za wengine. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kukaa vikao vya siri kwa ajili yake, kwa sababu kesho alionayo sio tishio. Tunaenda sawa? Lakini yule ambaye ana kesho iliyobeba kesho za wengine, lazima tu atakukalia vikao vya siri tangu ukiwa tumboni kwa mama yako, kwa sababu wanajua wakisha kuangusha wewe, wameangusha na familia yako. Wakisha kushambulia wewe, wameshambulia na kanisa. Haleluya. Kwa hiyo kuonyesha, andika kitabu cha Mwanzo 37 na ule mstari wa 5 mpaka wa 11, alafu tutasoma wa 18 mpaka wa 20 ili uone vikao vya siri juu ya kesho yako. Anasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Kama uko pamoja nami, tusome ule mstari wa 18 mpaka wa 20 pamoja kwa sauti. Sema amina kama umefungua Biblia. Aya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Turudie tena kwa sauti kubwa, twende. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika moja wao, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Nimekuambia kila mtu ana kesho. Hakuna mtu ambaye hana kesho, lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Tunaenda sawa? Kwa hiyo mimi nina kesho, wewe una kesho, watoto wako wana kesho, ndugu zako wana kesho, lakini si kila kesho imebeba kesho za wengine. Tunaenda pamoja? Na jambo la pili nikakwambia, si kila kesho watesi wana shida nayo. Na ndio maana anaweza akaja mtu akwambia, namshukuru Mungu, mimi sina vita yoyote, kazini sina vita, kwenye familia sina vita. Tunakupiga vita kwa kesho ipi ulionayo? Unajua kuna mtu amezaliwa mpaka anazeeka adui uchawi.
hajui kisema uchawi, anakushangaa. Kwa nini? Wachawi wanahangaika na wewe kwa kesho hii ulionayo, lakini wakishaona kesho ulionayo imebeba kesho za wengine, watadili na wewe kuanzia tumboni kwa mama yako. Bwana asifiwe. Amina. Na maandiko yanasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo tunapotaka kushambulia wale uliobeba kesho zao, tunakushambulia wewe. Na kuna mtu uko hapa, kuna wakati hata kwenye familia wanasema una kielele. Sasa ukitokea jambo dogo unaingia mzima mzima. Wanakusema yani huyu anajiona, analinga, anaona ana uwezo kuliko wengine. Sikia, sio kwamba una kielele, ila ni kesho ulionayo imebeba kesho za wengine. Hakuna namna unavyoweza kutulia unapoona wengine wanapita kwenye matatizo, kwa sababu umebeba kesho zao. Bwana asifiwe. Amen. Na habari ya Yusufu tuliyosoma, nitaka uone kwamba Yusufu alizaliwa kwenye familia ya mzee Yakobo, na alipozaliwa kwenye familia ya mzee Yakobo, maandiko yanasema Yakobo alikuwa na wanawake 4, na hao wanawake 4 wote alizaa nao watoto, na hao watoto wote wakawa kwenye mradi wa familia wa kuchunga kondoo. Kwa hiyo wanaamka wote asubuhi, wanaenda porini kuchunga kondoo. Hakuna aliyekuwa na maisha kuzidi mtoto mwingine, wote ni wachunga kondoo. Lakini wakiwa kwenye hayo mazingira ya kuchunga kondoo, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, na ile ndoto ilikuwa inamuonyesha juu ya kesho alionayo, na namna ambavyo kesho alionayo imebeba kesho za wengine. Akaenda kuwasimulia, na alipowasimulia alijua kwamba ndugu zake watafurahi, watamtia moyo, watamwombea. Lakini Biblia inasema alipowasimulia ndugu zake, kuanzia siku ile walimkasirikia na wakamchukia. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo walienda kuchunga kondoo. Walipoenda kuchunga kondoo, maandiko yanasema Yusufu akaenda kuwaona. Alipoenda kuwatazama, Biblia inasema akafika mahali panaitwa Dothani. Sema kwa sauti kubwa, Dothani. Dothani. Maandiko yanasema walipomuona kwa mbali, wakaitisha kikao cha dharura cha siri. Wakasema, jamani, yule bwana wa ndoto yule pale anakuja. Wakaitana, na angalia agenda waliokuwa nayo ni kwamba tumuue Yusufu, alafu tuone zitakuwaje ndoto zake. Bwana asifiwe. Kwa Yusufu anawaendea ndugu zake, amechangamka, anajua ni ndugu zake, anajua ni watoto wa baba yake, hana hili wala lile, lakini hajui ya kwamba wale ndugu zake wamemkalia kikao cha nini? Cha siri. Na ndio maana ukishajifunza somo la namna hii, utampenda kila mtu lakini utamwamini kila mtu. Kwa Yusufu yeye anaenda na amewachangamkia, bro, Ruben. Shikamoo Ruben. Ujambo ase. Wanashangaa, anamwambia shikamoo, anafyonzwa tu. Kaka Ruben, shalom shalom. Anajiuliza, bro, nimewakosea nini? Hajakaa sawa, ameshakamatwa, akatupwa kwenye birika shimo, akazikwa akiwa hai, haelewi kinachoendelea. Haleluya. Na ndio maana kuna mtu uko hapa, umeumizwa na watu wanaokujua, umelogwa na watu wanaofanyaje. Kwa mfano, mzee wangu, mimi natoka Dar, kufahamu, sijui maisha yako, na kuchukia kwa lipi, naenda kukuloga kwa lipi? Eti mzee wangu, nitakusengenya kwa kipi? Kwa hiyo wanaokaa vikao vya siri juu ya kesho yako ni watu wanaokujua. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi hatujui, kila mtu unayemwona
anaipambania kesho yake. Kwa hiyo awe ni askofu, awe si ni kiongozi, awe ni mlokole, awe hajaokoka, awe ni mtumishi, asiwe ni mtumishi, kila mtu anaipambania kesho. Na ndio maana huwa tunashangaa sana. Kuna kama mtu unakuja kanisani tunakwambia omba, yaani unakodoa jicho huko, utafikiri panya aliyekamatwa kwenye mtego. Na wakati huo tunakubembeleza omba, hujui kuna ngoma zimekukalia vikao vya siri, na wengine wako uchi makaburini wanaloga aharibikiwe, afukuzwe kazi. Alafu wewe sasa uliyekaliwa kikao, hata ukija kanisani ndio yule unaangalia muda uisha uondoke zako. Kwa mganga uweni, maombi yenyewe uombi, alafu unaitaka kesho. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa Bwana Yesu. Bwana Yesu. Saa hii ninasogea mbele zako. Ninaiombea kesho yangu iliyobeba kesho za wengine. Yeyote yule aliyenikalia vikao vya kichawi, vikao vya fitina, ili kuharibu kesho yangu sawa sawa na neno lako, wiki hii ninatamka aanguke kwa jina la Yesu. Sema waanguke kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, sema waanguke kwa jina la Yesu. Sema Yesu, kesho yangu haitazuiliwa, haitakwamishwa na chochote kile. Makusudi yako na shauri lako litatimia kwenye maisha yangu mwaka huu katika jina la Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka inakutakia katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.